Augusto, oh my God, Papa. Bro, vipi? Wewe mbona unasumbua wewe? Ah, baridi. Barafu, ududu, unyama. Bye. Hala, mwaka unahangaika unajichosha kwa hizi kitu chako muda wote mzee. Ah, ndio ndeko tumie elimu kubwa sana. You know how you do? Kwa mimi ningekuwa na washa, ningekuwa kwanza naangalia upepo unatokea wapi bro. Jaila. Tule kuonyesha kwanza. Ah! Wewe, mzigo wa gesi babu, yani hapa ni ududu. Ah, kumbe una cha gesi mwanangu. Eh, mwanangu. Hapo mwanangu utakuwa kwa hapa. Tatuliza tano bro, kama una respect kitu tunatuliza, unatoa tano bali. Basi mwanangu, naomba basi niwashe. True. Ah, sio mzito wanga bro. Ah, kiba heshima imekupita bro. Ndakuwa sikuashiba, unaona hiki. Si nimekupa tano, naomba basi kibeti niwashe. Sio washa weka. Uwe weka sikia mdomoni basi. Kibeti nikupe ni. Washa basi mwangu niko alosu kwa kinyana. Kuna kuwasha hili wa. Ay waski yao. Washa basi mwanangu. Yani nani kuwashia sigara? Kibeti changu ya kuwashia sigara utulie. Sasa mimi nimetulia uniwashie, alafu wewe unakuwa unaleta leta, afu moto ujue. Wewe utakao utulize sigara, sio unayumba bwana. Wewe sikia mwanangu, nataka kibeti chako. Hapa nikichange hapa. Dada, nikichange hapa. Anakupa noti nani bro, unajishosha. Wewe kana nguvutishe. Apo wakai wake, mpaka jioni. Kama Mwanzo kwa tulia. Uzuri usise sehemu tatu. Jaila. Bro, sio. Mwangu unawashaje wewe? Sio, weka vuta kamba uvute mshenzi. Sio mimi nakaa mnaona na kutakizia uvuta. Acho basi mwanangu, mimi natulia. Unatulia kweli? Ndio. Sio nije tena hapa naanza kusumbua. Usinyanyase mwanangu, hem niwashie. Niko alosto ndugu yako. Huu mtaa mzima mimi ndo mwenye kibeti cha gesi. You know you. Najua. Unatuliza, si ndio? Unaona hapa, haichezi, haifanyaji. Haichezi, sinaona wewe. Sema kama inashei na yumba. Hayumbi. No. Ayo, mshika. Atuliza sigara. Hapa sasa ni mwana mdomo umetulia sigara ili atulie. Tulia sigara, haya tulia. Ayo, sasa poza, pandu naza kuwa kama marafiki. Unaona? Ungetulia yote asingetokea. Unaona sasa kuna jiunguza. Nimejiunguza ameniunguza. Ungetulia yote ingetokea tu. Ungetulia asingeungua, yani ungejiunguza yeye. Bado ndio amna shukrani, ni yeye shukrani ndo amna. Asambu. Bro, hii skario hii. Au umeunguza hili bro? No. Ungelituliza hilo kalio, nisingeliunguza. Oh, kisasi wong. Kinywa chako sinoisho babu. Kisasi tiendelee. Ayo kisasi hako. Njoo bro. Kado watu wengine bwana. Kuharibiana tu stimu ya. He tried it. Nawasha masingara wako, kisasi haki. Ayo kisasi. Kisasi bro wali.